Niliwaambia. Mimi niliwaambia wiki hiyo ingine. Nikaita ule mzee wa kitendawili. Nikamwambia my brother wewe, wacha hii maandamano. Kama hii maneno yako yote hii unasema, tupeleke bunge, wabunge waangalie kama kuna maneno ya ukweli. Tunaelewana? Sasa ati wamekataa hiyo ya kwenda kuongea kwa amani kwa bunge. Ati wanataka kurudi maandamano. Ati waende wavunje mali ya wananchi. Ati waende waharibu biashara ya wananchi. Mimi nataka niwaambie, mimi ndio commander in chief. Nyinyi mtajua hamujui. Wawache hiyo mchuzi. Wawache hiyo upuzi. Sijui kama tunaelewana bwana. Hakuna mali ya wananchi tena itaharibika. Hakuna biashara ya mwananchi tena itaharibika. Serikali ya Kenya itasimama imara kuhakikisha ya kwamba na kulinda maisha na mali na biashara ya kila mwananchi. Hawa watu wawache mchezo. Si tulimaliza uchaguzi? Ama namna gani watu wa Malava? Si hawa watu ni madharau wanajaribu kunionyesha? Wawache hiyo.